Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa siku nyingine tena ambayo umetujalia neema na kibali cha kuweza Bwana kuiona siku hii tena. Tunakushukuru Mungu wetu na Bwana wetu. Saa hii na wakati huu tunapokwenda kulitafakari neno lako, tunaomba Mungu upate kuwa pamoja nasi na lolote tutakalojifunza tupate kuliishi na kulitendea kazi. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ndio mwalimu mwema, utakuwa pamoja nasi kutuongoza na kutuwezesha katika kila jambo. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba nikiamini. Amen, amen. Karibu sana rafiki yangu tupate kutafakari neno la Mungu. Na siku ya leo napenda tupate kujifunza jambo hili kwamba iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Naelewa tunaishi katika dunia ambayo imejaa na changamoto na hali za namna mbalimbali, mazingira ya aina mbalimbali, tunapitia vitu vya namna mbalimbali, lakini rafiki yangu siku ya leo liko tumaini ambalo ninakueleza kwamba iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Kuna vitu vingine unavipitia, kuna changamoto zingine unazipitia, sio kwa sababu hauna uwezo wa kujikwamua, wala sio kwa sababu hauna msaada, ni kwa sababu umejizuia wewe mwenyewe. Haujairuhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako, kwa sababu kuna mahali umefika uelewa wako umeona hauwezi. Kwa uelewa wako unaona hilo jambo haliwezekani na hautaki kuendelea kufikiri, hautaki kuendelea kutafuta njia, hautaki kuendelea kutafuta jibu, hautaki kuendelea kutafuta solution. Rafiki yangu, hapo ndipo ulipokwamia. Lakini siku ya leo ninakueleza iruhusu akili yako ifikiri zaidi ya uelewa wako. Iruhusu akili yako ifikiri zaidi ya uelewa wako. Tutakwenda kuangalia watu ambao waliokubali kuiruhusu akili yao kufikiri zaidi ya uelewa wao, namna walivyopata majibu na akawasaidia wao na jamii. Kuna changamoto zingine zimedumu katika jamii, sio kwa sababu hakuna watu wa kutatua, ila kuna watu ambao wanatakiwa wafikiri zaidi ya uelewa wao ili waje na suluhisho, waje na majibu yatakayoleta suluhisho katika jamii, katika maisha yao na katika jamii pia. Kwa rafiki yangu, sahihi na kusi, anza kuruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Tuone katika kitabu cha Wafalme wa Pili na ule mstari wa Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari wa 3 hadi wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, basi walikuwako watu 4 wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Unaona jambo hilo la kwanza, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Maana yake sasa wamekaa, wamefikiri, wakaona kwamba mwisho wa siku wao watakufa. Wakaanza sasa namna ya kufikiri na kuwaza kwao kutafuta jibu na suluhisho ili wasife. Wakafikiri jambo la kwanza, tukisema tukaingie mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Naona nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Wakaendelea kufikiri, wakasema tukienda mjini tutakufa kwa sababu kule mjini nako kuna njaa. Tukiendelea kukaa hapa bado vile vile tutakufa. Sasa wakasema tufanyeje? Yani sasa hapo ndo namna ya kufikiri pia unatakiwa ujue. Unatakiwa uwe ni mtu wa kujihoji maswali, wa kujiuliza maswali, wa kujihoji kwamba je, unachokifanya ni sahihi? Unachotaka kwenda kukifanya ni sahihi? Unapotaka kwenda ni sahihi? Je, kuendelea kuishi unavyoishi ni sahihi? Unaona, ndivyo wanavyotuonyesha kwamba hapa wanasema, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wakasema tukisema tuingie mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Wakajiuliza, tukienda mjini tutakufa. Wakasema nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Wakasema tukiendelea kukaa hapa tutakufa vile vile. Sasa tufanyeje? Wakasema haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Unaona? Kwa hiyo
kuna mahali umekwama, kuna mahali umeendelea kukaa, kuna changamoto imeendelea kukuzonga, kuna changamoto imeendelea kukaa juu yako. Sio kwa sababu hakuna majibu ya hiyo changamoto, hapana. Sio kwa sababu hakuna solution ya hiyo changamoto, hapana. Sio kwa sababu hakuna uwezekano wa kutatuliwa hiyo changamoto, hapana. Ila ni kwa sababu umegoma kuendelea kufikiri, umegoma kuendelea kuwaza, umegoma kuendelea kutafuta majibu. Umekubaliana na hiyo hali, umeridhika na hiyo hali, na umekubali ufie hapo hapo. Lakini watu hawa ni watu waliokubali kufikiri zaidi ya uelewa wao, zaidi ya uelewa wao. Walikubali kufikiri zaidi ya uelewa wao. Kwa nini walikubali kufikiri zaidi ya uelewa wao? Walijiuliza, tukienda mjini kule, mjini kuna njaa, tutakufa. Wakasema hata tukisema tuendelee kubaki hapa hapa vile vile tutakufa. Unaona? Wakaangalia twende wapi. Wakajua kuna maadui zao ambao wamefanya taifa lile la Israeli liwe na njaa. Wamekaa nje langoni, hawaruhusu watu kutoka. Maana yake taifa lile lina njaa, limeingiwa na hali ya njaa, wamekula chakula kimeisha, na Washami wako pale wanawasubiri, wanawangojea. Sasa wakawaza, tukienda kule kwao, wale ni maadui zetu, tufanyeje? Tutafanyaje? Watatuua. Ila wakasema kama tukienda mjini tunakufa, tukibaki hapa tunakufa, si bora tu twende hata huko tufie sehemu ya chakula. Wakaona ni bora waende kwa Washami. Nini kilichotokea baada ya kupata jibu la maswali yao, baada ya kupata jibu la changamoto wanayoipitia? Wanasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Unaona? Wakaondoka kabla ya mapambazuko. Kuna wakati mwingine unapata wazo, lakini lile wazo katika kulitendea kazi unalitendea kazi kiuvivu. Ndio maana hata upati majibu sahihi, upati majibu yanayokustahili. Unafanya kwa uvivu. Yaani hawa wameamka kabla ya mapambazuko, yaani kabla hapajakucha. Manake kabla mapambazuko yanaanza saa 11, saa 12. Manake wao automatically hao waliamka kuanzia saa 9, saa 10 hiyo ndo wakaamka, wakaanza safari ya kuendea Washami, wakaanza kwenda kwenye ile kambi ya Washami kwa ajili ya kutafuta nini? Chakula, kwa ajili ya kulinda uhai wao. Lakini wewe kuna wazo ukilipata, katika kulitendea kazi unalifanyia kazi kiuvivu. Hautaki kuweka bidii katika hilo jambo, unafanya kwa uvivu, kwa uzembe. Ndio maana huoni matokeo sahihi. Wakati mwingine unaweza ukafikiria kona unafanya tu ili mradi tu itakavyokuwa, kwa sababu umeshajikatia tamaa. Lakini hawa jamaa walipogundua hilo, wakaamka. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa 6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile, na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Unaona? Manake kama wasingekubaliana na lile wazo la kwenda kwenye kambi ya Washami, wangekufa na njaa pale pale. Lakini kwa kukubaliana na lile wazo, wakakubali, wakaenda katika kambi ya Washami ili waweze kupata chakula. Kama watapata chakula wapate, kama watawaua waue, lakini wamejaribu kwenda. Ni mara ngapi wewe umethubutu katika wazo linalokuja ndani yako? Au ni mara ngapi umekuwa ukishindana na sauti, ukipingana na sauti
inayokusemesha ndani yako. Ni mara ngapi umekuwa ukipingana nayo hiyo sauti? Ni mara ngapi umekuwa ukipingana na hiyo sauti? Unagoma, unaacha kuthubutu, unaacha kujaribu, unaacha kufanya kwa sababu tu uelewa wako unakwambia hili jambo haliwezekani. Yaani uelewa wako unakwambia hili jambo haliwezekani. Kiwango na level cha kuelewa kuhusiana na kutatua hilo tatizo unavyoelewa linakwambia hilo jambo haliwezekani. Ni mara ngapi umegoma? Ni mara ngapi umeacha? Ni mara ngapi umekataa kulifanya hilo jambo? Ni mara ngapi umekataa kutekeleza hilo wazo? Ni mara ngapi rafiki yangu? Na unaendelea kulalamika, unaendelea kuumia, unaendelea kuteseka, sio kwa sababu hauna majibu ya hilo jambo, sio kwa sababu hakuna majibu ya hilo jambo. Wakati mwingine umeomba kwa muda mrefu sana, sio kwa sababu Mungu asikii wala ajibu. Mungu amekwisha kujibu, amesha kusema na wewe, amekupa wazo nini ufanye, nini cha kufanya, na katika kuanza kulitendea hilo kazi ndipo Mungu atakapoingilia kati juu ya jambo hilo. Kama tunavyoona hao wenye ukoma walipokubaliana na lile wazo, walipokubaliana lile wazo la kwenda kwa Washami, maana yake Mungu akaingilia kati kwenye ile imani yao, akaingilia kati kwenye lile wazo lao, likaenda likatendewa kazi, akawasikizisha Washami kama magari mengi, magari, vishindo vya magari, kwamba wakaogopa, wakatiwa na hofu, wakasema kwa wingi wa magari haya sisi tumeisha, wakawa wamekimbia. Mara ngapi umekuwa ukipuuza sauti au wazo linalokuja ndani yako kwa ajili ya kutatua changamoto unayoipitia? Mara ngapi? Mara ngapi? Na unaendelea kulalamika, unaendelea kunungunika, unaendelea kuumia, unaendelea kuteseka. Mara ngapi rafiki yangu umepuuza hilo wazo linalokuja ndani yako? Wakati mwingine umekuwa ukiendelea kuishi katika hali hiyo, sio kwa sababu umekosa majibu, sio kwa sababu hakuna suluhisho, ni kwa sababu haujairuhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Haujairuhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Umeendelea kung'ang'ana katika hali hiyo, umeendelea na kukubaliana na hali hiyo. Jambo lingine unalotakiwa kujua ni hili rafiki yangu, ya kwamba akili ina akili kuliko unavyofikiri. Akili ina akili kuliko unavyofikiri. Jambo hili linaweza likawa gumu sana kwako kulielewa, lakini lielewe tu hivyo hivyo kwamba akili ina akili kuliko unavyofikiri. Maana yake unaporuhusu akili yako kuweza kufikiri kwa kina juu ya jambo unalolipitia, lazima utapata suluhisho, lazima utapata majibu, lazima utapata njia, lazima utapata mwangaza, lazima. Lakini jambo unalotakiwa kujua ni hili: kufikiri kunahitaji utulivu wa mwili na roho. Kufikiri kunahitaji utulivu wa mwili na roho. Usikurupuke tu kwamba unafikiri haujapata hali ya utulivu, haujakaa katika hali ya utulivu. Kufikiri kunahitaji utulivu wa mwili na roho. Unahitaji uwe mahali pa utulivu, ukae kwa namna ya utulivu. Ndio maana wanasaikolojia huwa wanashauri ya kwamba ukiwa na hasira usifanye maamuzi yoyote, ukiwa na furaha sana usifanye maamuzi yoyote. Hakikisha unapotaka kufanya maamuzi yaliyo makubwa, magumu, hakikisha uko katika hali ya utulivu. Hauna hasira, hauna furaha. Yaani hauna hasira wala hauna furaha. Yaani uwe katika hali ya kawaida, hali ya utulivu. Manake hapo tunakuwa tuna uhakika kwamba jambo utakaloliamua liko sahihi, umelifikiria vizuri. Lakini ukifanya maamuzi ukiwa mtu mwenye furaha au ukiwa na hasira, mara nyingi sana unaishia kwenye kujuta. Kwa nini? Kwa sababu katika kufikiri kunahitaji hali ya utulivu. Akili yako inatenda kazi vizuri ikipata hali ya utulivu. Iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Rafiki yangu, akili na akili kuliko unavyofikiri. Unahitaji kukaa katika hali ya utulivu wa kimwili na kiroho ili uweze kufikiri vizuri. Jambo lingine unalotakiwa kujua ni kwamba akili yako imeumbwa kwa mfano wa akili ya Mungu. Yaani unao uwezo wa kuamua vitu, wa kuamuru vitu na kuamua vitu na vikawa. Unao uwezo wa kuamua na kuamuru vitu na vikawa. Kwa nini? Akili yako imeumbwa kwa mfano wa akili ya Mungu. Lakini pia jambo lingine unalotakiwa kujua ni kwamba kama utakubali kukaa na kutulia na kufikiri katika utulivu huo, Mungu hukupa mawazo nini cha kufanya juu ya changamoto unayoipitia, juu ya tatizo unalolipitia, juu ya kitu unachokipitia. Mungu atakupa
nini cha kufanya, atakupa wazo ni namna gani ufanye, ni nini ufanye. Hata wale wenye ukoma tunaona walipokubali kukaa na kutulia na kufikiria kwa kina, waliporuhusu akili zao kufikiri zaidi ya uelewa wao, Mungu akawapa wazo, akawaambia mkienda mjini mtakufa, mkibaki hapo mtakufa. Mungu akawa amewapa wazo, nendeni kwa Washami, ikiwa watawaua wawaue, kwa sababu hata mkienda mjini mnakufa, mkibaki hapo mnakufa. Maana yake nyie tayari ni wafu watarajiwa. Kwa hiyo kama ni wafu watarajiwa, lazima mfe tu. Kama msipokubaliana na jambo hili, lazima mfe, kwamba bora mfie sehemu ambako mmeenda kupambania chakula, mmeenda kupambania kutafuta majibu ya masuluhisho yenu. Mahali pengine Biblia inasema atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, na atakayeiangamiza nafsi yake ataiokoa. Manake wale watu baada ya kupokea lile wazo, lilikuwa ni wazo la kuiangamiza nafsi, lilikuwa ni wazo la kuangamiza nafsi zao. Manake walikuwa tayari kujiangamiza kwa ajili ya kupata chakula, lakini katika hali ile ya kujiangamiza ndiko wakajiokoa. Wakati mwingine mawazo mengine ya kukutoa kwenye changamoto yanakuja, mawazo kama ya kutaka kukuangamiza, kama ya kutaka kukuua, kama ya kutaka kuharibu maisha yako, kama mawazo ya kutaka kuua maisha yako, lakini mawazo hayo ndio yanakuwa mawazo yenye kuleta suluhisho katika maisha yako, yenye kuleta suluhisho katika tatizo unalolipitia. Mungu atakupa mawazo nini cha kufanya. Ukisoma katika kitabu cha Amosi sura ya 4 na ule mstari wa 12 na 13, neno la Mungu linasema, basi nitakutenda hivi Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako. Ujiweke tayari kuonana na Mungu wako Israeli. Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo, na kumwambia mwanadamu mawazo yake. Hapo juu amesema ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, na kumwambia, mstari wa 13 anasema na kumwambia mwanadamu mawazo yake. Maana yake kujiweka tayari ni kwa namna gani? Inatakiwa ukae katika hali ya utulivu. Hali ya utulivu, ukae kwa kutulia, ukae kwa kutulia na kufikiri. Yaani wakati umetulia uwe unafikiri. Katika kufikiri huko, kwenye hali hiyo ya utulivu, ndipo Mungu anakuletea mawazo nini cha kufanya katika hiyo changamoto unayopitia. Ufanye nini ili uweze kujikwamua kutoka hapo ulipo? Ufanye nini? Anakupa mawazo. Tunamwambia na kumwambia mwanadamu mawazo yake. Anakuambia mawazo yake pale ambapo wewe utajiweka tayari, pale ambapo wewe utakuwa tayari kwa ajili ya kupokea wazo kutoka kwa Mungu. Umekaa kwa kutulia na kufikiri. Mungu anakuletea mawazo, anakupa mawazo, na anachotaka liwe wazo akikupa, usianze kujiuliza, usianze kuwaza itakuwaje, itawezekanaje. Ndio maana nimekueleza iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Usianze kuangalia namna unavyoelewa na unavyojua kulingana na hilo wazo ulilolipata. Ili mradi wazo limekujia na hilo wazo linaonyesha kuna mwanga wa kupata suluhisho ya majibu ya changamoto unayopitia, litendee kazi hilo wazo, lifanyie kazi hilo wazo, litendee kazi hilo wazo, kwa sababu haujui katika hilo ni nini Mungu amelikusudia. Hata kama huoni itawezekanaje, itakuwaje, lakini katika hilo, kama wale Washami wale wenye ukoma wangewaza na kufikiri sana kwa habari ya uelewa walionao, wangejiwekea mipaka kulingana na uelewa walionao, wasingeweza kwenda kwa wale Washami, wasingeweza kwenda. Lakini baada ya kuondokana na ile mipaka ya uelewa wao, wakairuhusu akili ikafanya zaidi ya wanavyoelewa, ikafikiri zaidi ya wanavyoelewa, akili ikawatuma waende kwa Washami, wawakabili Washami. Hata kama wakiwaua wawaue, lakini wawakabili Washami. Kwa hiyo na wewe rafiki yangu, kubali pale akili inapokupa, pale unapopata wazo na akili kukutuma kufanya kitu fulani, kifanye. Tena kifanye mapema, kifanye kwa bidii. Hawa waliamka mapema, walikwenda mapema kabla ya kujapambazuka, walikwenda mapema. Maana yake waliwaza wakisema, tukienda mchana itakuwa ngumu sana, lakini tukienda usiku saizi itakuwa ni nzuri, tukifika pale itakuwa ni vizuri.
wakafika mahali pale wakakuta wale watu wameshakimbia, wale watu wameondoka, kwa sababu Mungu aliingilia kati katika lile wazo. Wakati mwingine unapofanya maamuzi magumu sana ambayo sio rahisi kufanyika, Mungu huwa anaingilia kati katika hayo maamuzi, kwa sababu hayo maamuzi hayajatokana na wewe, hayo maamuzi hayajatokana, yametokana na Mungu. Mungu amekupa hilo wazo, Mungu amekupa hilo wazo. Huwa kuna watu wengine nawaambiaga kwamba Mungu huwa anaangalia ni nani nikipitisha ili wazo kwake atalitendea kazi. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, Mungu akiona kwamba ili wazo unaweza kalitendea kazi kwa ajili ya kuleta suluhisho juu ya jamii na watu ambao wanakuzunguka, analipitisha hilo wazo. Haijalishi hilo Mungu alimtishi, umeokoka hujaokoka, yeye anapitisha hilo wazo. Lengo ni kwa ajili ya kuleta suluhisho katika jamii ambayo inakuzunguka, kutatua changamoto ambazo zinawazunguka wale watu ili waweze kuishi kwa amani na furaha. Mungu analipitisha hilo wazo kwako kwa sababu ameona una uwezo wa kulitendea kazi hilo jambo. Haijalishi umeokoka au haujaokoka, Mungu anapitisha wazo kwa mtu yoyote aliye tayari kwa ajili ya kulitendea kazi hilo wazo. Kwa hiyo rafiki yangu, unataka kutoka mahali ulipo, unataka kujikwamua mahali ulipo, wakati mwingine unahitaji kukaa na kutulia na kufikiri ili Mungu aachilie wazo ndani yako na uweze kulitendea kazi hilo wazo. Unataka Mungu akuambie mawazo yako iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Unataka Mungu akwambie mawazo yako iruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Akupe mawazo kwa habari ya biashara yako, akupe mawazo kwa habari ya kazi yako, akupe mawazo kwa habari ya familia yako, akupe mawazo kwa habari ya elimu yako. Unataka kwenye eneo lolote lile, akupe mawazo kwa habari ya changamoto yoyote ile unayopitia. Ruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Ruhusu akili yako kufikiri zaidi ya uelewa wako. Wapo watu wengi sana waliofikiri zaidi ya uelewa wao, na katika hilo Mungu aliweza kufanyia kuwatengenezea njia, aliweza kuwapa njia, aliweza kuonekania. Hata Daudi kwa habari ya Goliati, kupigana na Goliati kwa uelewa wa kawaida, Daudi aliambiwa, wewe Daudi hauwezi, huyu jamaa amepigana vita kwa muda wa kutosha, wewe hauwezi, huyu mtu muache. Lakini katika akili yake Daudi, akili ilikuwa inamwambia huyu ni mdogo sana, huyu unaweza kumpiga, huyu unaweza ukamuua, unaweza ukamwangamiza. Akili yake aliweza kuiruhusu akili yake iwaze zaidi ya uelewa wake, ifikiri zaidi ya uelewa wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna changamoto zingine bado zinaendelea kututesa na kutungangania, sio kwa sababu hakuna majibu ya hizo changamoto. Ni kwa sababu hatujakubali kuruhusu akili zetu ziweze kufikiri zaidi ya uelewa wetu. Lakini neema ipo ya kuweza kutusaidia rafiki yangu. Yesu Kristo yupo karibu kurudi. Tujiandae, tujiweke tayari. Neema ipo. Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kutusaidia, kutupa uwezo wa kufikiri zaidi ya uelewa wetu. Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kutusaidia namna na jinsi gani ya kufikiri zaidi ya uelewa wetu, ili tuweze kutoka kwenye changamoto tunazozipitia, ili tuweze kujikwamua kutoka kwenye changamoto tunazozipitia. Roho Mtakatifu tunampataje? Tunampata kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupa msaidizi, anakupa mwalimu, anakupa kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza, atakaye kufundisha namna gani ya kuweza kufikiri zaidi ya uelewa wako. Wewe unayemhitaji Yesu Kristo, rafiki yangu, naomba nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakuomba Yesu, unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu Kristo kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniponya. Amen, amen. Barikiwe sana rafiki yangu wewe uliyenifuatisha maombi haya. Amini ya kwamba umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea mbele, usirudi nyuma. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo. Endelea mbele, usirudi nyuma. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo. Tuendelee mbele. Na Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha namna gani na jinsi gani ya kuweza
kufikiri zaidi ya uelewa wako. Usikate tamaa, usiogope, usihofu kwa jambo unalolipitia. Bado muda kidogo tu, bado kitambo kidogo, hayo maumivu unayopitia yataisha. Hayo maumivu unayopitia yataondoka. Hayo maumivu unayopitia, hiyo changamoto unayopitia itaisha. Kikubwa mruhusu Roho Mtakatifu anachokuelekeza, anachokufundisha namna gani na uweze kufikiri zaidi ya uelewa wako, na kila wazo litakalokuja ndani yako likiwa ni positive thought lifanyie kazi, likiwa ni wazo chanya lifanyie kazi. Ni wazo ambalo halileti madhara yoyote ile, halileti madhara yoyote yale katika jamii, bali linaleta suluhisho. Hata kama ni la kuangamiza maisha yako, lakini jamii ikapona, wewe usiogope kulifanya. Wewe kalifanya na kulitenda, usiogope. Hata kama ukilifanya sio dhambi mbele za Mungu, halimfanyi Mungu akukasirikie, wewe kalifanya, haina shida. Na hilo litakuwa ndilo wazo ambalo Roho Mtakatifu amelipisha ndani yako kwa ajili ya kukusaidia katika changamoto unayopitia. Sasa hii wakati nitaenda kuomba kwa ajili yako, ili neema ya Mungu izidi sana ndani yako katika kufikiri kwako na kuwaza kwako, uweze kuwaza zaidi ya uelewa wako na uweze kutoka katika changamoto unayopitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninaomba juu ya kila mmoja aliyenisikia, Bwana aliyenisikiliza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia neema Bwana ya kuweza kufikiri zaidi ya uelewa wao, zaidi ya uelewa wetu, zaidi ya uelewa wake, Mungu wetu na Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, na kusiti na kuomba utuwezeshe, utufundishe, utusaidie namna na jinsi ya kufikiri zaidi ya uelewa wetu na kutendea kazi kila wazo lililo jema, kila wazo lenye kuleta suluhisho ndani yetu kwenye maisha yetu na changamoto tunazozipitia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Tumeomba yote tukiamini sasa na mapenzi yako. Amen. Amen.